Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mama Maria Malkia Mitume, utuombee. Karibu kwenye channel ya Mama Kifibi Mkatoliki yenye kukuletea masomo ya misa takatifu ya kila siku, namna ya kusali rozari takatifu, sala na mafundisho mbalimbali ya kanisa takatifu Katoliki. Masomo ya misa Dominika ya 30 katika kipindi cha kawaida Maka tukoba. Somo la kwanza, Yeremia sura 31 mstari wa 7 hadi 9. Kwa faraja mtawarudisha na miongoni mwao vipofu na viwete. Somo katika kitabu cha nabii Yeremia. Bwana amesema hivi: Pigeni kelele za furaha kwa ajili ya Yakobo. Ishangilieni taifa lililo la kwanza. Tangazeni, sifuni, mseme, Bwana ameokoa taifa lake. Ndio wale waliobaki katika Israeli. Hakika, nitawarudisha kutoka nchi ya kaskazini. Nitawakusanya kutoka mipaka ya dunia. Wote watakuwako huko, vipofu na viwete, wenye mimba na wenye watoto wachanga. Ni umati mkubwa unaorudi huko. Waliondoka kwa machozi. Nitawarudisha kwa faraja. Nitawaongoza na kuwapeleka kwenye mito ya maji katika njia iliyo sawa, ambapo hawatajikwaa miguu. Kwa maana mimi ndimi baba wa Israeli, na Efraimu ni mzaliwa wangu wa kwanza. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Zaburi ya kuitikizana. Zaburi sura ya 126 mstari wa kwanza na wa pili, 3, 4 na 5 na mstari wa 6. Kiitikio ni mstari wa 3. Maneno ya kiitikio: Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. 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 Bwana alipowarudisha mateka wa Sioni, tulikuwa kama wanaota ndoto. Hapo kinywa chetu kilijaa kisheko, na ulimi wetu kelele za furaha. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Ndipo waliposema kati ya mataifa, Bwana amewatendea makuu. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Bwana, uwarudishe wafungwa wetu kama vijito huko Negebu, waliopanda kwa machozi, watavuna kwa kelele za furaha. Bwana alitutendea
mambo makuu. Tulikuwa tukifurahi, anayekwenda huku akilia, akichukua mbegu za kupanda, atarudi kwa kelele za furaha, akibeba miganda yake. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Somo la pili, Waebrania sura ya 5 mstari wa kwanza hadi 6. Wewe ndiwe kuhani milele kadri ya utaratibu wa Melkisedeki. Somo katika barua kwa Waebrania. Kila kuhani mkuu anachaguliwa kutoka kati ya watu na kuwekwa wakfu kwa ajili ya watu katika mambo ya mhusuyo Mungu, ili atolee dhabihu na sadaka kwa ajili ya dhambi. Anaweza kuwafahamu wenye kukosa maarifa na wenye kupotea, kwa sababu mwenyewe pia ameshikwa na udhaifu. Kwa hiyo hana budi kutolea sadaka kwa ajili ya dhambi za watu wengine na zake pia. Hakuna anayejitwalia cheo hiki isipokuwa yule aliyeitwa na Mungu kama Haruni. Kadhalika, Kristu hakujipatia mwenyewe cheo cha kuhani mkuu, ila alipewa naye aliyemwambia, wewe ni mwanangu, mimi nimekuzaa leo. Kama anavyosema pia mahali pengine, wewe ndiwe kuhani milele kadri ya utaratibu wa Melkisedeki. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Mwokozi wetu Kristo Yesu ameishinda mauti, ametangaza uzima wa milele kwa Injili. Somo la Injili Marko sura ya 10 mstari wa 46 hadi 52. Mwalimu, nipate kuona tena. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Utukufu kwako, e Bwana. Wakati ule Yesu alipokuwa anatoka tena Yeriko pamoja na wafuasi wake na umati wa watu, Bartimayo, yaani mwana wa Timayo, mtu kipofu, alikaa kando ya njia akiomba. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kuita kwa sauti kubwa akisema, Yesu, mwana wa Daudi, unirehemu. Wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupasa sauti na kuita, mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwitini. Wakamwita kipofu wakimwambia, jipe moyo, simama, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akasimama, akamwendea Yesu. Yesu akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Kipofu akajibu,
mwalimu, nipate kuona tena. Yesu akamwambia, nenda, imani yako imekuponya. Mara akaona, akamfuata njiani. Injili ya Bwana. Sifa kwako, e Kristo.